umekataa kukiweka chama cha pamoja baada ya uchaguzi wa ndani ya chama. Sio siri tena kuwa ndani ya Chadema tunaishi kwa makundi, na sitokosea nikisema ndani ya Chadema kuna vyama viwili ndani ya chama kimoja. Ndani ya chama kwa sasa, ushauri kwa viongozi wa chama, ushauri kwa chama unachukuliwa kuwa ni usaliti na utovu wa nidhamu, na kwa bahati mbaya wanaokosea ni wale wa kundi moja tu, wakati kundi lingine likipewa kinga na hati miliki ya ukweli na haki ndani ya chama. Limeibuka kundi ambalo ndilo linaloamua nani awe malaika ndani ya chama na nani awe shetani ndani ya chama. Chama chetu si familia moja tena, si Chadema ile iliyojijenga na kuwa chama kikuu cha upinzani na kuwa tishio dhidi ya Chama cha Mapinduzi kilichopo madarakani. Chadema imepasuka na ukweli huo upo dhahiri mbele ya umma. Ndugu wanahabari, kwa bahati mbaya sana haya yanafanywa na viongozi wakuu wa chama pamoja na washirika wao. Mfano mzuri ni kauli zilizotolewa jana na makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa John Heche juu yanayoendelea kwenye chama. Mheshimiwa Heche amesema uongo, amepotosha umma kwa kusema kwamba eti viongozi wa sekretarieti ya chama iliyopita waliojivua wanachama juzi tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu kwamba hawajawahi kuchaguliwa katika nafasi yoyote ndani ya chama hichi. Mheshimiwa Heche ameenda mbali na kujisifia kuwa yeye amechaguliwa na alianza kuwa diwani, mwenyekiti wa kanda Serengeti, na amekuwa pia mwenyekiti wa vijana taifa na alichaguliwa kwa kura nyingi sana. Lakini waliozungumza juzi hata mmoja hakuwahi kuaminiwa na kuchaguliwa ndani ya chama hichi. Uongo mkubwa sana anazungumza makamu mwenyekiti wa chama taifa kwa lengo tu la kueneza chuki na mpasuko na dharau dhidi ya kundi ambalo halikumuunga mkono katika uchaguzi wa ndani ya chama. Ndugu wanahabari, kwa kiongozi wa ngazi ya taifa kama John Heche kusema uongo kama huo dhidi ya watu waliokuwa wanachama wetu na viongozi wetu waandamizi ni ushahidi kuwa anasema uongo mwingi dhidi ya wanachama na viongozi wengi ndani ya chama, na ni wazi anaeneza chuki kwa makusudi kama ambavyo wamekuwa wakituhumiwa na wanachama wa chama chetu kwa nyakati kadhaa. Ndugu wanahabari, kwa nini tunasema Mheshimiwa Heche ni muongo? Anasema uongo bila sababu. Naomba nitoe ushahidi wa uongo wa Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema taifa upande wa Tanzania bara. Tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2014, Mheshimiwa Julius Mwita alichaguliwa na kamati ya utendaji ya Bavicha kuwa katibu mkuu wa Bavicha taifa, kinyume kabisa na alichokisema makamu mwenyekiti wa Chadema bara Mheshimiwa John Heche kwamba Mheshimiwa Mwita hakuwahi kuchaguliwa ndani ya chama hichi. Huo ni uongo wa kwanza. Uongo wa pili, tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2014, Mheshimiwa Salum Mwalimu alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu na wajumbe wa baraza kuu la chama taifa. Leo Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti bara, anasema eti Salum Mwalimu naye hakuwahi kuaminiwa, hakuwahi kuchaguliwa katika nafasi yoyote ndani ya chama. Ni uongo mtupu. Mheshimiwa Salum Mwalimu alichaguliwa kwa kura nyingi sana kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2014.
Ushahidi mwingine wa uongo wa Mheshimiwa Heche, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2017, Mheshimiwa Catherine Ruge alichaguliwa na baraza la uongozi la kanda ya Serengeti kuwa mtunza hazina wa kanda ya Serengeti. Na hii kanda ya Serengeti ndiyo kanda ya nyumbani anakotokea Mheshimiwa Heche. Kwa hiyo anapodanganya akisema viongozi hawa waliomaliza muda wao hawakuwahi kuchaguliwa, anadanganya kweli kweli. Anadanganya hata yule aliyewahi kuchaguliwa ndani ya kanda yake. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2021, Mheshimiwa Catherine Ruge alichaguliwa tena na kamati tendaji ya BAWACHA Taifa kuwa katibu mkuu wa baraza la wanawake BAWACHA Taifa. Alichaguliwa na wanawake wa Chadema, wakamchagua kuwa katibu mkuu wao wa baraza la wanawake BAWACHA Taifa. Mheshimiwa Heche anaposema Catherine Ruge kwamba naye hajawahi kuchaguliwa ndani ya chama hichi, anazungumza uongo wa wazi, uongo unaotia aibu, uongo usioendana na hadhi ya nafasi yake ya umakamu mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania bara. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020, Mheshimiwa Salum Mwalimu alichaguliwa na mkutano mkuu wa chama taifa kuwa mgombea mwenza wa urais, wakati mgombea urais alipochaguliwa kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtu kama Salum Mwalimu si tu aliwahi kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu kama nilivyoeleza, lakini pia Salum Mwalimu ndiye ambaye chama hichi nchi nzima kilimwamini, kilimuelewa, kilimkubali, kikampitisha kwa kura nyingi sana kuwa mgombea mwenza wa kuambatana na mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa 2020. Watanzania wanafahamu Mheshimiwa Lissu alipogombea urais, mgombea mwenza wake alikuwa ni Salum Mwalimu. Sasa leo John Heche anawadanganya Watanzania kwamba huyu Salum Mwalimu si lolote si chochote, wakati Watanzania walipopiga kura ya kumchagua rais wa kutoka Chadema 2020, walimchagua pia Salum Mwalimu akawe makamu wa rais. Kwa hiyo kwa uchaguzi ule, kama ungekuwa uchaguzi huru na haki, Salum Mwalimu aliyechaguliwa na Chadema kuwa mgombea mwenza leo angekuwa ni makamu wa rais wa nchi hii. Heche anadanganya watu kwamba mtu huyu hana maana yoyote, hajawahi kuchaguliwa ndani ya chama hichi. Uongo wa wazi kabisa. Hata waheshimiwa Benson Kigaila na Salum Mwalimu kuwa manaibu katibu wakuu bara na Zanzibar kwa chama hiki ni kwa sababu walithibitishwa na wajumbe wa baraza kuu kwa kupigiwa kura. Ndani ya chama chetu majina ya manaibu makatibu wakuu huwa yanapendekezwa, lakini yakisha pendekezwa hawawi manaibu makatibu wakuu mpaka kwanza wapigiwe kura na baraza kuu kuthibitishwa katika nafasi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Benson Kigaila aliyekuwa naibu katibu mkuu bara, Mheshimiwa Salum Mwalimu aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa nafasi zao hizo walithibitishwa kwa kura, waliaminiwa na walipigiwa kura. Aidha, hata hoja ya pili ya Mheshimiwa Heche kuwa waliokuwa viongozi wetu wa chama na wajumbe wa secretariat kwamba walikuwa wanalipwa posho toka kwenye ruzuku ambazo zimetafutwa na yeye na wanachama wengine ni hoja dhaifu sana. Ni hoja ya uongo sana. Ni hoja ya kusikitisha sana. Wajumbe hawa wa secretariat ya chama taifa wamekuwa nguzo muhimu katika ujenzi wa chama chetu, katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama, na wengi wao wamefanya zaidi ya kugombea majimbo yao. Wamekuwa wapishi wakuu wa mikakati ya ujenzi wa chama.
wamekuwa waratibu, wasimamizi na waendeshaji mahiri wa operesheni nyingi sana za kimkakati ambazo ndizo zimeijenga Chadema na kuwa chama kikubwa ndani ya zaidi ya miaka 10, miaka 20, wakiwa wanashikilia nyadhifa za kiutendaji ndani ya chama chetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Salum Mwalimu, mbali ya kuwa naibu katibu mkuu, aligombea ubunge wa jimbo la Kikwajuni Zanzibar mwaka 2015 na akawa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Lissu kama nilivyoeleza mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, na alizunguka nchi nzima kuomba kura za chama chetu na wagombea wetu, akiwemo yeye Mheshimiwa Heche. Wakati Mheshimiwa Benson Kigaila aligombea ubunge wa jimbo la Kibakwe kule Dodoma mwaka 2010 na mwaka 2015 akagombea ubunge jimbo la Dodoma mjini. Aidha, Mheshimiwa John Mrema naye pia aligombea ubunge jimbo la Vunjo mwaka 2010 na mwaka 2020 aligombea ubunge jimbo la Segerea hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Julius Mwita pia aligombea ubunge jimbo la Musoma mjini mwaka 2020, kama ilivyo kwa Mheshimiwa Catherine Ruge aliyegombea ubunge katika jimbo la Serengeti mkoa wa Mara mwaka huo huo wa 2020. Ndugu wanahabari, kwa ushahidi wote huo tulioutoa hapo juu unaonyesha wazi kuwa tuhuma na malalamiko ya wanachama wengi wa Chadema juu ya viongozi wa chama kuwa sehemu ya chuki kubwa iliyopo miongoni mwa wanachama ni dhahiri kabisa. Kwani huko nyuma hatukuwahi kushuhudia viongozi wa chama, tena ngazi ya taifa, kama Mheshimiwa Heche wakisema uongo hadharani, tena uongo wenye lengo la kupotosha na kupandikiza chuki na dharau miongoni mwa wanachama. Ndugu wanahabari, kumbukwe kwamba pamoja na upotoshaji mkubwa na chuki ya wazi ya Mheshimiwa Heche kwa waliokuwa viongozi na watendaji wa chama taifa, Mheshimiwa Heche kwa nyakati tofauti amekuwa mtendaji wa chama makao makuu, na yeye alilipwa mshahara kama mtendaji wa chama.